Waje. Oh, leo tufanya desilding. Rudi yo jina, yo jina wa kwa wapenzi wa tazamaji. Ati nini? Leo tunafanya desilding. Desilding. Desilding nini? Ni namaanisha silikume block kafunguliwa. Sile takataka kilibaki nyuma. Yenye kuenda ndo tunashowa sasa jezi yana ni makaratasi. Ah. Sasa ni kumarisha imani. Wewe unasema muda mchache utakuwa hapa kindi ye. Ni kindi ye. Futi ngapi hapo chini kwenda chini? Yeah? Ni futi ngapi? Hapa tuko na futi 3. 3 feet hapa unaona demora ataingia hapa kininja hapa dakasumu ni. Na mshahara hakuna. Na hakuna mchaka. Eh wewe. Watu wanapata mshahara mingi wako kwa ofisi. Eh. Serikali ilipa watu bana. Ni fair kweli. Na una sha. Na una sha. Uko na sha. Sha si huyu hata pesa kulipiwa sha hakuna. Na shia. Na shia pia kiasi. Baga shui. Labda kwa na shia kwa nini kwa gara. Ras, unaingia hapo na dada Dudu. Hapa tunataka Dudu zitoke hapo mkina imwasi. Ras aingie hapo dakika sumu ni hapo fanya desilding. Desilding. Ule mwalimu wa madha alikuwa asema sijui wewe utaenda mbali. Sasa unaingia di chini, wacha kuenda mbali. Unaingia di chini. Eh. Nazikufundishwa shule. Unaingia ditin. Mwalimu alinikosea. So unasemaje awareness kuhusu sewage usage? Awareness ukiangalia. Kabla hiyo kwanza lazima big up CBO unajua kwanza unajua. Awareness kwanza ni watu wajue. Eh. Na sasa kama hiki kitu kimekuwa kizuri. Mhm. Mtu kuingia hapa ndani ni ku risk. Mhm. Kwa tuna risk maisha ya watu wala naenda kufungua huko nda. Mhm. Hizi takataka mingi. Sasa wenyewe si watu bana acha kudam karatasi kwa masimano. Mhm. Masimano. Nani gani? Kweli. Kindi ye. Kindi ye. Kuna friji hapo na. Tumesema huyu jamaa amemzuia lakini kiangalia. Ndio mondi anaenda chini kwa chini unaanguka nayo. Bwana. Unaanguka na hii siwa. Bora tu usikuze mlima. Eh, lakini aanguke na siwa. Mlima tushaguza. Wewe ni mlima. Unaona mondi anapotelea. President mwenyewe, president ako ndani. Watu watumie siwa vizuri kwa sababu sasa. Kutotumia siwa vizuri inatuma sasa. Tunaanza kuenda mpaka chini ndani hivyo. Unaona mmoja anaenda kuenda. Wewe chunga usigonge raia. Tunaenda kufanya desilding. Desilding. Mmoja anasema ati nini? Desilding. Kuna kuna nini? Mmoja atafunga chini usitoke hapa. Desilding. Na hii, unaona hii? Eh. Hizo za blogging sana hizi. Hizo ni condom. Hii condom ni. Kwa hivyo watu wasitupe hapa. Watu wanatupa watoto kwa manu. Mbona wasi kwa tatu? Hao watoto wamefungwa hapa menyongo. Hiyo ni generation ime? Imeenda hivi. Karibu mbegu. Sasa hapa ni desilding. Mwalimu unasema aje? Waambie watu nini kuhusu siwa? Matumizi ya siwa unasema nini? Wanafaa wajue ya mwafaka kutumia hii choo kwanza vioo ambavyo vinaflashiwa. Eh. Kuna vitu vingi tunaingiza kwa choo ambavyo stahili kwa choo. Vitu kama mtu amekunywa hata maji atupa hiyo plastic bottle kwa siwa line. Eh. Haifai kabisa. Watu ambao wana misuse. Yeah. Wana fanyie empowerment. Eh. Empowerment ni kama moja wa empowerment kama gani? Na kwamba siwa line ya choo ni ya mafi dogo tu na maji peke yake. Siwa line ni ya maji na mafi peke yake. Peke yake. Hata ya wanyama ama ya watu tu. Bora wanyama wanatumia choo. Mwanadamu ni mchoyo. Si wanyama tisa kama tena uko na ng'ombe na sasa ume direct. Eh. Makosa. Address tu share wote. Brasta kama. Mm. Hapo unaona hiyo kamba si ati anataka kujitia kitanzi, yani ni ya kupandisha. Takataka juu eh. Hapo tuko na pia engineer Mungai. Engineer Mungai unasema vipi? Uko na jambo. Eh? Kazi iko sawa. Lakini pia mnafaa mnapatia ni Eh. Kaja uko ndani hakuna hewa. Nasonga hapo ndani. Eh. Mwa ingie. Oh, apate hewa. Eh? Na ndio umeingia na hii. Unaona hapo sasa end of the sealing process sasa. Unaona mondi anatoa anazoa taka
kuweka kwa hiyo kulia. Alafu sasa tutaipandisha. Mose, yo, anyage kamba vizuri. Pia na huku. Haiwezi enda. Ah, ina hang. Sawa. Sasa hii.